Munaya ndio pia ni mwanafunzi wangu by the way. Mwanafunzi wako kiaje? I mean really Munaya nakumbuka hiyo meko nilikuja hapa. Yes. Ulikuwa tu jamaa hivi hivi. Hapana tena. Jamaa clueless na kuna mbele wala nyuma. Tena bana mimi. But sasa hivi Munaya wewe ni mtu gwiji, mtu you know, mtu tajika ndugu yangu. Tena uweze mati mimi mwanafunzi wako sababu. Kama si mimi nimekufunza. Hakuna kitu umenifunza mimi. Yaani kitu mimi yani umefanya ni kuni yani kuni guide.